Habari za saizi, waandishi habari. Asanteni kwa kuja. Na pia poleni kidogo. Nia kuwaleta hapa, kuwaita hapa ni kutaka kwa taarifu kwamba leo ndo tunazindua rasmi Miss Tanga 2021. Kwa hiyo kwa wale washiriki ambao wataka kushiriki Miss Tanga, sasa hivi fomu zitakuwa zinapatikana. Wachukue fomu, mambo ni moto. Audition ni tarehe moja. Huyu ni mwalimu ambaye atakuwa na train Miss Tanga, na huyu ni partnership wangu untouchable, na mwanakamati pia katika kuarrange vitu vyote vya Miss Tanga. Asanteni, karibuni. Asanteni, habari zenu. Na wakaribisha mamisi wote waje wachukue fomu. Tumeshaanza mchaka wetu. Nadhani huo mchaka wetu haupoi. Kwa hiyo sina mengi sana. Karibuni sana. Habari. Kwa jina la Ritu Untouchable, kama ilivyotambulishwa awali, nikiwa kama partner na mwenyekiti wa Miss Tanga. Tunasema Miss Tanga sasa hivi itakuwa tofauti sana kwa sababu tulifanya Miss Tanga 2019 na nyinyi mlikuwepo, mliona tulichokifanya. Kwa sasa hivi tume advance kidogo, sio kidogo sana. Kwa hiyo tunaomba watu wa Tanga mtupokee, nyinyi mkiwa kama waandishi wa habari mtusupport pia, kwa sababu Tanga ni Tanga ya kwetu na Tanga ndio sehemu yetu. Wengi tumezaliwa hapa, tumekulia hapa, ndio maana tunafanya Miss Tanga iwe Tanga. Kwa hiyo tunachokiomba zaidi kwa watu ambao wanatazama au watu ambao wanapata hizi habari, wapate kuiona Miss Tanga ni kitu cha tofauti kabisa. Kututoe zile notion za kuhisi kwamba Miss ni kitu cha tofauti. Miss ni heshima, kama ilivyokuwa ada ama kaulimbiu yetu kwamba urembo ni heshima. Kwa hiyo hatuna mengi ya kuongea, tunaomba watu wajitokeze, ushirikiano uzidi kuonekana, na tutaendelea zaidi na zaidi. Fomu zimeshaanza kutoka na matangazo yapo na yataendelea tena. Kwa kila vituo vitatangazwa sehemu ambazo fomu zinapatikana. Sina mengi ya kuongea, nikiwa kama mwenyekiti na partner wa Miss Tanga 2021 Chuchu Double Touch Entertainment. Asanteni. Yani kuwavunja moyo kuendeleza kile kipaji chao cha kujitokeza kushiriki. Ikiwemo watu kuwekwa mamluki, ikiwemo upendeleo wa kuopewa zile nafasi mtu stahiki akaachwa. Au mtu mwandaji anakuwa tayari kashaelekeza mtu wake, kamtoa mda dawa wapi, tayari yule yani anafanywa, wanaendelea na kufanya mazoezi. Lakini tayari wanapata zile fununu, huyu ndio atakuwa Miss. Je, mpangaje kuondoa hizo changamoto kwa mwaka huu? Kama mlivyoona ambayo ilipita, ilikuwa ni misi ambayo haina upendeleo. Na labda nijaribu kuelewesha watu kidogo katika vigezo vya kushiriki. Haijalishi hata kama mtu anakaa Dar, ilimradi awe ni mtu wa Tanga. Sababu wengi, hata mimi naishi Dar es Salaam lakini ni mtu wa Tanga. Kwa hiyo awe Mtanzania na awe anatokea Tanga, kwa sababu nia ni uzalendo na watu ni fursa kwa watu wa Tanga. Kwa hiyo labda kuna misunderstanding ambazo mtu labda katoka da, kwa hizo nyuma ambazo mnasema kama zilitokea hivyo. Lakini kama mlivyoona misi ambayo nimeanza kuandaa mimi ni tofauti sana. Ilienda kihaki lilahi na nashukuru alituwakilisha vizuri. Kwa sababu yule alikuwa anapenda mambo ya modeling, kwa hiyo ameenda Miss Tanzania, amepata Miss Photogenic Tanzania, yuko katika nyimbo nyingi za mastar kama Diamond, nadhani mnamuona. Kwa hiyo anawakilisha vizuri tu Tanga. Kwa hiyo nadhani misi ambayo ya iko chini ya usimamizi wangu mimi ni tofauti sana. Na pia washiriki ili kuleta mvuto sasa. Wangependa labda kujua zawadi nyingi za mwaka huu ili waweze nao kujipanga kuangalia hizo zawadi nono labda zitakuwa za aina gani na za aina gani. Okay. Kuweza kuvutia washiriki. Zawadi tutatangaza, zawadi ni surprise.
Najua inaweza kawa ni ndogo alafu baadaye wadhamini wakajitokeza kwa wingi tukaweza kuiongeza. Kwa hiyo ni mapema sana lakini the way tunavyozidi kwenda tunavyoanza nadhani tutaambiana tu kama tulivyofanya mwaka juzi. Ushauri wako sasa kwa mamisi ambao anatarajia kujitokeza mwaka huu kutangaza urembo wao kupitia Instagram. Hii ni fursa yao jamani, ni wakati mzuri sahihi sana. Mimi najitoa kwa ajili ya wanatanga jamani. Kwa hiyo ni wakati wenu na nyie mje mshiriki, mje mjitokeze. Urembo ni heshima. Sasa hivi nadhani watu, nashukuru Mungu watu kuna uelewa. Wanajua kabisa yani urembo ni kitu ambacho kinaheshimika. Tunaona sasa hivi warembo wengi ni viongozi moja hapo. Kwa watu wajitokeze, washiriki, wajitokeze kwa wingi. Fomu zinapatikana sehemu mbalimbali. Kwa sasa hivi kuanzia leo fomu zitakuwa zinapatikana sofa sasa hivi ni patakuwa Milano Classic Wear, Untouchable, Radio TK, Monica Wedding, Pili Beauty ya, na tutazidi kutangaza vituo zaidi nadhani. Kwa hiyo warembo watanga wajitokeze, hii ni fursa yenu nyie. Wasiwe waoga kwa sababu unajua warembo wengi watanga wana uoga. Na hiyo kusema kwamba huwa kuna mshiriki anapangwa ni uoga. Si kwamba kuna mtu anapangwa. Na ndio maana miaka hii ya 3, 4, 5 hata Miss Tanzania zimebadilika. Kuna miaka walikuwa ni da. Lakini nadhani kushatokea Miss Tanzania ambaye anatokea Mwanza. Kwa kuna mambo ambayo mengi yamebadilika kwa sababu waandaaji wengi ni watu ambao tayari walishashiriki Miss. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu ambaye atapenda msichana mwenzie ajifeel kwamba labda mbona nimependelewa, hapana. Kwa hiyo yani nasema wajipange. Yaani kila kitu ni kujipanga. Kwa sababu tunaoandaa wote tushapitia katika hizo fursa. Kwa hiyo wajipange waje. Na kwa upande wa baadhi ya wadhamini ambao ukiwemo kuanzia chini wanapenda sana hata kutangaza product zao, kujitangaza kupitia kudhamini. Labda mtawaeleza nini hawa na wachini kwa ule kuja kama kudhamini sehemu yoyote ili iwe sehemu ya kutangaza product yao? Tunakaribisha sisi kwa sababu tunahitaji support. Unajua wadhamini wanavyozidi hata kama yani ni wanasema upate na sisi tupate. Sisi tusapoti kwamba unaweza ukawa mtu ukatoa product yako ambayo ikaweza kuwasaidia warembo. Kwa hiyo sisi tunapokea wadhamini wajitokeze tu kwa wingi. Ndio wanapojitokeza ndio hiyo shughuli yetu tazidi kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo sisi tunakaribisha anytime. Na nisisitize tu kwenye swala la wadhamini bado tunaendelea kuwapokea na tunaendelea kuwafikia. Hata kama kuna mdhamini ambaye anapenda kujiunga ama kutaka kusponsor Miss Tanga anakaribishwa. Kwa hiyo tutakuwa na matangazo kama tunavyosema, matangazo bado yanaendelea na sehemu za vituo ambazo tumevitangaza pia. Yoyote ambaye anataka kudhamini anaweza kufika na kuomba kudhamini, milango iko wazi. Kwa sababu nia yetu ni moja, tufanikishe jambo kwa pamoja kama wanatanga. Hakuna masharti sana sana tu labda awe na yani hakuna masharti ila awe tu ni brand ambayo labda inatambulika, kwa sababu pia inasaidia kwa upande wake yeye kumtangaza pamoja na sisi. Lakini masharti hamna, ila ni kukaa chini, kwa sababu mara nyingi wadhamini proposal zipo, ataonyesha proposal, ataangalia yeye sehemu gani ambayo anataka yeye afanywe coverage yake. Sababu kila mdhamini inategemea na budget ambayo anaitoa ndio wewe anapopata udhamini wa aina gani. Sifa za mshiriki. Sifa za mshiriki, kwanza awe Mtanzania. La pili awe amefikisha umri wa miaka zaidi ya 18 na awe kuanzia kidato cha 4 kwenda juu. Hizo nadhani ndio sifa za mshiriki. Na asiwe na mtoto au asiwe ameolewa au hajawahi kufanywa chochote. Yaani asiwe mke wa mtu, asiwe na mtoto. Nadhani tukiongea Misri linajieleza. Au asiwe ano. Hiyo. Udu ni kitu cha. Sawa. Mhm. Ah, wanakuwa ni wengi. 10 na labda 12, lakini nachagulia kwenda
kanda wanakuwa ni watatu na mmoja anakuwa ni Miss Tanzania. Mhm. Kuna hawa ambao wako wanabaki labda kuanzia wale watatu kile na ambao wanabaki. Na wapangia nini ili kwa motisha hata wazee ambao wameruhusu wameruhusu kwenda kushiriki huo mjizi. Kwa sababu kama mimi nyumbani nishamaliza labda ngoja ni kukatishe kwamba wanaoshiriki wanaenda Miss Kanda na Miss Tanzania si mmoja, wanaenda ni watatu. Kwa kati ya wale watatu pia wakipambana, wale watatu pia wanaweza kwenda Miss Tanzania wote. Kwa ndo maana nikasema wao wenyewe confidence zao na kujiamini kwao na kupambana kwao wana uwezo wote wa kwenda. Nimemuelewa ndugu mwandishi. Alichokuwa anauliza ni kwamba ni wale ambao wanaobaki, si ndio? Swali la kuja kwamba wale ambao wanaobaki ukiacha wale watatu ambao wameenda. Okay. Wale watatu ambao wengine ambao wamebaki. Kwanza wale tunakuwa tunakaa nao, hatuwaachi hivi hivi. Kuna jambo ambalo tunafanya nao. Lakini pia inategemea kwa sababu ndio maana tunasema tuna wadhamini wengi. Unajua kuna mdhamini, kuna mtu anaweza akawa ameona kwamba huyu anaweza kutufaa akawa kama ambassador wa kampuni fulani. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba tunamconnect na yule mtu ambaye ametudhamini na kuhakikisha kwamba yule miss ambaye amechukuliwa vile vitu ambavyo anatakiwa kwenda kufanya ameenda kuvifanya. Kwa sababu ukiangalia nyuma kuna watu walichukuliwa kwenye brand za nywele, kwenye masaluni, kwenye ofisi, wamekuwa maambasada. Kwa hiyo sio kwamba tunawaacha. Sema mnawaona wale watatu ambao wanaenda kwa sababu bado wanaendelea competition. Lakini hawa ambao wanabaki nao pia wanaingia kwenye fursa ambazo wadhamini watakajitokeza kwamba huyu anahitajika kuwa kama ambasada wangu, tunamconnect. Na pia nijazie kidogo hapo hapo kwamba pia wakishiriki kwenye upande wa zawadi hawaachwi hivi hivi, pia wanafungu lao la zawadi yao. Kwa asante kwa kushiriki kwa muda wake ambao ameutumia. Kwa hiyo ya hamna mtu ambaye anaweza akaingia kwenye mashindano na akatoka tu hivi labda akapoteza tu muda wake. No, yani anapata kitu lazima. Mwaka uliopita awamu ya mwisho kufanya Tanga kuna slogan ya urembo ni heshima. Je, mwaka huu kuna slogan gani? Hiyo hiyo kwa sababu ni slogan ya Miss Tanzania, si ndo tunaitumia. Urembo ni heshima. Yeah. Kuna limit ya washiriki labda. Washiriki wengi ni labda 20, 30. So far tunaangalia speed ya wa sponsor kwa sababu unapozidi kuwa wengi na maandalizi yanabidi kila mtu awe apate haki yake. Kwa hiyo kama wadhamini watajitokeza wengi tunaweza tukachukua hata 20. Lakini kama wajitokeza wachache tutachukua kama mwaka juzi 15. Kwa hiyo pia mtusaidie kwa connections za wadhamini jamani waandishi. Sinajua. Malizia. Nilipokea tulipewa heshima ya kuwa wanawake bora wa misi. Kama misi ndio ambazo zimefanyika kanda zote Tanga ndio imeshinda. Mwaka huu nimejipangaje kutetea nafasi hiyo tena? Yani hilo lina shaka. Tumejipanga sana. Yaani kama ile ndo tunaanza first time na tumepata mwaka huu natakiwa itakuwaje? Itakuwa ni bora zaidi na ni kubwa zaidi. Ya kwa hiyo wategemee mazuri zaidi, yani tuta improve zaidi ya vile yani kwenye sekta zote. Na mwaka huu tunatoa Miss Tanzania. Kwa sababu mwaka juzi 2019 Miss Tanga alienda, yani ilikuwa kabisa na target kabisa ya kuingia Miss Tanzania. Lakini wakaona yani kuminyamini yani kuficha vitu fulani hivi akawa Miss Photogenic. Lakini mwaka huu tunamhakikishia Miss Tanga lazima awe Miss Tanzania. Masala meisha. Santeni sana. Mungu awabariki.